kombe la raga ya wachezaji saba kila upande maarufu The Safari 7’s imetolewa leo, huku timu ya taifa ya Shujaa ikitarajiwa kumenyana na Uganda All Stars ya Afrika Kusini na Red Whalers kwenye kundi A, nayo timu ya Morans itamenyana na Ujerumani KCB na Samurai kwenye michuano ya kundi B. Kwenye michuano ya kinadada, timu ya taifa ya The Lioness itamenyana na Uganda Tuk 7’s Cubs na Tropic 7’s. Michuano ya kombe la Safari 7’s itangoa nanga Jumamosi hii katika uga wa michezo ya raga na soka maarufu RFUEA Grounds, eneo la Ngong jijini Nairobi.